Ilikuwa mnatunga wimbo and the step, you just formulate on yourself. For example, you are coming from here, unaanza wanangonjera tunaingia sikilizeni vinanda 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 oh vinanda tena mwana yupisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu. Na mtoto wa mwalimu akimbisha hata kama na sauti mbaya hamna kumgombeza. Watoto wa mwalimu walikuwa wanazaliwa wana akili, vipaji, hata wanazaliwa na vitu vyote. Kwa lazima. Wanazaliwa kwa lazima. Wanaimba vipi? Na ilikuwa sasa hapo unacheza hiyo anangojea tunaingia. Au unacheza ile mbele, kuna wengine wale kwa gani? Kwa mbali bali ni upepo unanipeperusha. Hapo huko Manyara, mahali wapi na wapi. Sasa ilikuwa umecheza hiyo wanangonjera tunaingia, unacheza hivi kwa sababu hujagundua kama mama yako amekuja. Ukijua mama yako amekuja, unaanza kuchezea sifa sasa. Wanangonjera tunaingia sikizeni tunaanza ina dadi nanda. Sasa unajua kuna walimu they were gifted. Yaani kuna walimu akikuangalia hivi tu unajua mwalimu ananigombeza. Sasa mwalimu mmoja anamwangalia mafuta